wazazi wapenzi. Jambo wanafunzi wapenzi. Karibu kwenye kipindi cha mafunzo kusoma na kuandika kuhusu maisha. Kusoma na kuandika kuhusu maisha ni kipindi kinacholetwa kwenu na Wizara wa Elimu la Msingi, Sekondari na Ufundi ukishirikiana na mradi Acceler 1 chini ya usaidizi wa mashirika USAID na UKID. Wazazi wapenzi, musaidie watoto wenu wasikose kipindi hiki. Muwasaidie wasijivuruge wakati wanajifunza tokea radio. Wanafunzi wapenzi, ni wakati wa kipindi chetu kusoma na kuandika kuhusu maisha. Somo la 12. Kipindi kusoma na kuandika. Darasa la kwanza na la pili la msingi. Mama mwalimu, tutajifunza nini leo? Leo tutafuata na tutasoma usomi unamo sauti tulio soma juma hii. Leo nimeamuka na furaha sana kwa ajili yako mzee rafiki. Aksanti sana kwa shauri lako la kukaa mbali kidogo au kufunga macho kwa dakika chache. Najisikia vizuri. We, Abedi, mama mwalimu ni mwenye furaha leo. Wanafunzi wapenzi, sababu gani mama mwalimu ana furaha leo? Alifuata vizuri shauri ya kutuliza roho kabisa. Na wimbo mzuri, Safi anaomba kila siku. Marafiki, tuimbe wimbo wa alama za korona. Wanafunzi wapenzi, simameni na imbeni pamoja na Safi na Abedi alama za korona. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Toto mpenzi, ukisikia homa, makamasi kozi, kutapika kuwara, na mchoko wa sana. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ewe mtu mkubwa, ukisikia kohozi, kikohozi kauka, ugumu kukohoa, kutetemeka na maumivu ya mwili. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ewe mtu mkubwa, ukisikia maumivu, maumivu ya koo, maumivu ya kichwa, upotevu wa onjo, maumivu ya tumbo. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Marafiki, tuimbe tena. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Toto mpenzi, ukisikia homa, makamasi kohozi, kutapika kuwara, na mchoko wa sana. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ewe mtu mkubwa, ukisikia kohozi, kikohozi kauka, ugumu kukohoa, kutetemeka na maumivu ya mwili. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ewe mtu mkubwa, ukisikia maumivu, maumivu ya koo,
maumivu ya kichwa, upotevu wa onjo, maumivu ya tumbo. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Marafiki, ni vizuri kuimba. Sasa, tuimbe wimbo wa alfabeti. Wajua alfabeti, sawa, sawa. Wajua alfabeti, sawa, sawa. Najua alfabeti kweli A, B, C, D, E, F. Najua alfabeti kweli G, E, I, J, K, L. Najua alfabeti kweli M, N, O, P, R, S. Najua alfabeti kweli te uve, weyeze. Wajua alfabeti sawa, sawa. Wajua alfabeti sawa, sawa. Marafiki, tuimbe tena. Wajua alfabeti sawa, sawa. Wajua alfabeti sawa, sawa. Najua alfabeti kweli A, B, C, D, E, F. Najua alfabeti kweli G, E, I, J, K, L. Najua alfabeti kweli M, N, O, P, R, S. Najua alfabeti kweli te uve, weyeze. Wajua alfabeti sawa, sawa. Wajua alfabeti sawa, sawa. Aksanti wanafunzi, mukae. Wanafunzi, leo Safi atasoma usomi anaopenda. Safi, soma polepole. Nitakusikiliza na nitaandika yote utasoma katika buku yangu ya mazoezi. Wazazi wapenzi, watoto wenu nao waandike. Kama mtoto wako hana kitabu, unaweza kumuandikia kwenye kartasi. Kama ana kitabu, utamuomba asome kisha kipindi hiki kwenye ukurasa wa 16. Wanafunzi wapenzi, kila mmoja achukue buku na kalamu. Aandike usomi wa Safi. Safi, tuko tayari. Soma sasa. Aliloa. Fifi aliloa. Aliloa leo. Feli aliloa leo. Safi, ninapenda hadithi hii sana. Tafadhali, utusomee tena. Aliloa. Fifi aliloa. Aliloa leo. Feli aliloa leo. Safi amesoma vizuri sana bila kosa. Sasa wanafunzi, mutajibu kwa maulizo ya usomi huu. Wanafunzi wapenzi, tufuate ulizo vizuri na tujibu. Wanani waliloa? Narudilia. Wanani waliloa? Fifi na Feli waliloa.
Fifi na Feli waliloa siku gani? Narudilia. Fifi na Feli waliloa siku gani? Fifi na Feli waliloa leo. Wanafunzi, munawaza Fifi na Feli waliloa nini? Fifi na Feli waliloa samaki. Namna gani munajua kama waliloa samaki? Sababu wanaloaka tu samaki. Aksanti wanafunzi. Munajua kujibu. Tupige mikono. Tunajua kujibu. Tunajua kujibu. Wanafunzi wapenzi, hadithi gani tulisikia juma hii? Juma hii tulifuata hadithi usafi wa mwili. Na tuliandika na tulisoma usomi aliloa. Wanafunzi wapenzi, tunatumia nini kwa kutumika? Narudilia. Tunatumia nini kwa kutumika? Tunatumia sehemu za mwili kwa kutumika. Sikilizeni tena wanafunzi wapenzi. Sehemu gani ya mwili munatumia wakati munafanya kazi nyumbani? Narudilia. Sehemu gani ya mwili munatumia wakati munafanya kazi nyumbani? Natumia mikono kwa kunyangula vitu. Marafiki, tunatumia macho kwa kuona. Wanafunzi wapenzi, Safi na Abedi wanasema kama wanatumia mikono kwa kunyangula vitu na macho kwa kuona. Wanafunzi, sasa ni wakati wenu wa kutunga msemo. Kila mara ukitaka kuzungumzia sehemu ya mwili unatumia kwa kufanya kazi mbalimbali nyumbani, utaanza msemo wako hivi. Natumia, unataja sehemu ya mwili unatumia, kisha unaongeza kazi unafanya na sehemu hiyo ya mwili. Sasa wanafunzi wapenzi, tungeni misemo yenu. Marafiki, nina msemo mwingine. Sikilizeni. Natumia mikono yangu kwa kushota maji. Sikilizeni msemo mwingine marafiki. Natumia miguu yangu kwa kumsindikiza mama sokoni. Wanafunzi, mumejibu vizuri sana. Aksanti.
Wanafunzi wapenzi, sasa nitaangalia kama mumeelewa namna gani virusi ya corona inaambukizwa. Wanafunzi wapenzi, mama mwalimu atawauliza maulizo kuhusu namna virusi ya corona inaambukizwa. Sikilizeni. Mtu ambaye ana virusi ya corona, hata afya yake inaonekana kuwa nzuri, anaweza kuambukiza ugonjwa huo? Marafiki, mtu ambaye ana virusi ya corona, hata afya yake inaonekana kuwa nzuri, anaweza kuambukiza ugonjwa. Sikilizeni tena. Hata kama atugonjwe corona, tunapaswa kufanya nini? Marafiki, tunapashwa kunawa mikono kila mara na sabuni au majifu na maji safi. Tunapashwa kufanya nini tukiwa katika kundi la watu au tukizungumza na wengine? Marafiki, tunapashwa kufinika kinywa na pua na kitepe. Tunapashwa kusalimiana na muna gani wakati huu wa virusi ya corona? Tunapashwa kusalimiana kwa kupepeana. Hapana kupana mkono. Vizuri sana wanafunzi. Mumeelewa kanuni za kujikinga na virusi ya corona. Tupige mikono. Tumejikinga vizuri. Tumejikinga vizuri. Sasa wanafunzi wapenzi, mutachapa jinsi mnajikinga kwa ugonjwa wa corona. Wanafunzi, kila mmoja atayarishe kalamu na kartasi. Mwenye ana atachapa au kuandika kwenye udongo. Sasa, mbele ya kwanza kuchapa, kila mmoja aseme kwanza kenye anataka kuchapa au kuandika. Marafiki, mimi nitachapa jinsi ninasukua mikono. Na mimi nitachapa jinsi ninafula mavazi. Sasa wanafunzi, kila mmoja achape au aandike ile aliyosema ndani ya buku lake. Tunawapa sekondi 30. Thank you.
kipindi hiki, utaonyesha mtu moja wa jamaa yako jinsi umechapa au umeandika. Aksanti wanafunzi, mumechapa na mumeandika vizuri. Sasa, tutafanya mchezo wa kitendawili na sauti tuliojifunza katika juma. Oh, ndio. Ndio, napenda vitendawili. Mchezo unafurahisha na unaelimisha pia. Sikilizeni mama mwalimu anapana kanuni za mchezo wetu. Wanafunzi wapenzi, nitatega vitendawili kwa kupata maneno yanayo sauti. Mwisho wa kila kitendawili nitauliza, mimi ni nani? Kisha munajibu kukitendawili mukipana neno ile. Sikilizeni vizuri. Kitendawili. Tega. Mimi ni kartasi. Wananitumikisha kwa kununua vitu sokoni. Jina langu linaanza na sauti F. Mimi ni nani? Wewe ni Feza. Sasa wanafunzi wapenzi, mujibu kwa vitendawili. Sikilizeni vizuri. Kitendawili. Tega. Mimi ni chombo. Watu wananitumia kwa kufungua mlango. Jina langu linaanza na sauti F. Mimi ni nani? Wewe ni funguo. Sikilizeni vizuri. Kitendawili. Tega. Mimi ni kitu kienye samani sana. Nasaidia watu kwa kununua au kuuzisha vitu vyao. Jina langu linaanza na sauti Mimi ni nani? Wewe ni Feza. Mchezo mzuri. Tucheze tena. Sikilizeni vizuri. Kitendawili. Tega. Mimi ni mtu. Natengeneza kila kitu. Jina ya kazi yangu inaanza na sauti F. Mimi ni nani? Fundi. Sikilizeni tena. Kitendawili. Tega. Mimi ni hali ya kuishi. Fasi niko, watu wanacheka na hakuna ugomvi. Jina ya kazi yangu inaanza na sauti Mimi ni nani? Wewe ni furaha. Mumecheza vizuri. Tupige mikono. Tunajua kucheza. Tunajua kucheza.
Wanafunzi, kipindi gani mulipenda zaidi ndani ya somo ya leo? Mchezo wa kanuni ya kujikinga na virusi ya corona, na mchezo wa vitendawili na maneno yanao sauti. Mimi nilipenda usomi aliloa. Nilipenda pia kuchapa au kuandika vitu vya nyumba yetu. Juma hii mulisoma kuhusu usafi wa mwili. Mulisikia hadisi, mulisoma usomi na mulijibu kumaulizo. Mulisikia sauti na kuandika herufi hiyo. Wanafunzi wapenzi wa somo la kwanza, kisha kipindi hiki, mchape sanamu ya kanuni za kujikinga na virusi ya corona. Wanafunzi wapenzi wa somo la pili, mchape pia sanamu za kanuni za kujikinga na virusi ya corona. Mnaweza pia kusindikiza chapo zenu na maandishi. Munawe mikono au muvae kitepe. Aksanti wazazi, aksanti wanafunzi. Wazazi wapenzi, tunashukuru kwa juhudi zote munafanya kwa kusaidia watoto kusoma wakati huu mgumu. Kisha kipindi hiki, muwaombe watoto wenu wawaambie na wawaandikie herufi walisoma na wawaelezee kuhusu usomi walisoma. Ukiwa na ulizo kuhusu kipindi hiki, piga simu kunako namba ifuatayo: 0 8 2 0 8 0 0 0 9 5, 0 8 2 0 8 0 0 0 9 5. Munatoka kufata kusoma na kuandika kuhusu maisha. Kipindi kinacholetwa kwenu na Wizara wa Elimu la Msingi, Sekondari na Ufundi ukishirikiana na mradi Acceler 1 chini ya uzamini wa mashirika USAID na UKID. Aksanti kwa usikilivu wenu mwema. Aksanti, kwa heri kwa wote.